Alikiba, mkali wa muziki wa Bongo Flava, King himself, yupo tayari kuleta ladha mpya kwa mashabiki wake kwa kutoa extended playlist EP yake ya kwanza itwayo Starter the EP. EP hii imepangwa kutoka rasmi Ijumaa tarehe 20 Septemba 2024 chini ya lebo yake ya King's Music. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba amewapa mashabiki wake shauku kubwa ya kuhamasisha kuhusu EP hii, akionyesha kuwa itakuwa na ladha halisi ya Bongo Flava ambayo imekuwa ikimpa umaarufu na kumpa nafasi ya kuwa msanii namba moja mkubwa nchini Tanzania. Mashabiki wa Bongo Flava kote ulimwenguni wanasubiri kwa hamu kusikia kazi hizi mpya kutoka kwa King Kiba. Na kama utakumbuka, siku za hivi karibuni aliweza kuonekana studio na msanii anayefanya vizuri kwa sasa ambaye anafahamika kama The Real J Melody. Tugee kwa upande wa comment hapa, alafu niambie ni ngoma gani ambayo unatamani uisikie au ni collab ipi unatamani kusikia kwenye EP hiyo ya Alikiba ambayo ameitangaza itatoka siku ya Ijumaa tarehe 20. Let me know through a comment section. Fahamike kama Rejumbo, mpaka wakati mwingine, kwa heri. Muda wa kujichagulia ushindi kwenye jackpot kubwa ya kila mwisho wa mwezi umefika. Ni Jumapili hii unaweza kushinda gari mpya aina ya Toyota IST, bajaji moja na bodaboda mbili kwa mpigo, au shilingi milioni 15 taslimu kutoka mchezo Super. Kwa shilingi 1000 tu unaweza kubadili mfumo mzima wa maisha yako ndani ya siku chache tu. Unachotakiwa kufanya ni kucheza angalau tiketi moja kila siku Jumapili saa 3 na dakika 20 hapa hapa ITV. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Ushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super. Jichagulie zaidi. Jichagulie zaidi.